Music doctor. Unakwaje? Net ime drop kidogo bana. Yeah. Nilikuwa nimekutafuta jana lakini schedule kidogo yako ni kama ikakuwa busy kidogo. Kazi bana. Kwanza mwaka umepiga sana kazi bwana. Bado sijapiga hata ndo naanza. Bwana alikuwa na hesabu ngoma saa hii 2020 karibu 10 bwana. Na bado. Kama zingine zaidi ya hizo. Hatuwezi tupewa tu album kimoja. Album sasa shida unajua wa Kenya hawajui album. Kenya hatambuangi album wa Kenya. Wanataka single. Wanachaguanga moja ile wanataka kusikiza wapatie wasikize kwanza. Alafu pia inakuwa album inakuanga overwhelming bure. Lakini una project kama 10 kwa mwaka mzee. Si imeja album tayari bwana. Unajua but sasa unajua for Kenyans wanajuanga nini wa Kenya wanajuanga ukitoa album ndio umeshafika top ndio umemaliza hiyo ndio not mwisho wa job zako so unapatanga wanafeel ni kama hizo ukishafanya album hakuna kitu next after hiyo wanafikiangani kama umesha maliza hiyo ndo yani ni kama the topmost the epitome of your like your career as an artist so na avoid kutolea album ndo wasifili hivyo because sijaanza hata job mimi. Uwe bado ndio foundation ndio bado bro mini upcoming bado acha ujinga ati upcoming mini upcoming bado ndo naanza tu job ndio kama mwaka wangu wa kwanza yani kwanza kazi ndio nataka kupiga zaidi. Lakini unafanya kazi vipi mzee? Bwana nashukuru Mungu anasaidia. So Seven Heaven tuko na watu wangapi sasa hivi? Unajua tumekuwa time. Umepiga hesabu gani kwanza kwa na leba yako sasa mwenyewe? Unajua mimi le mood tu Niliamua siwezi sign artist. Yes, sign artist kwa sababu Kenya hakunanga mahali wasanii ulipwa. Yeah, true. So huwezi chukua msanii uanze kuinvest doa yako kwake. Leo doa yako itarudi because kuinvest kwa msanii ni doa bro. Msanii anahitaji kuvaa, msanii anahitaji kuishi, msanii anahitaji kutoa nyimbo, na hiyo ni pesa. Na hiyo yote ni do, lakini sasa hiyo do yote unamwekelelea utaitoa wapi bro? Returns mwanzo ndio. Hakuna returns, unaona? Yeah, sure. Mimi kile nilisema kama mimi kwa label yangu. Label yangu ni ya kusupport wasanii. Yeah, true. Upcoming artist, yani jamaa mwenye nimeona huyu ako na talent na nasikia nataka kushika mkono wake. Yeah. Nafanya naye song. Hiyo yani kweni kama yangu nimejitolea kwamba wacha nifanye ile we expect kitu, unaelewa? Yeah, ile tu hii tunafanya kazi. Nini nimejitolea ikikusaidia basi. Ndio nime give back, unaona? Yeah, true. Nime give back, nimefanya mentorship. So wewe kama itaenda ikusaidie sawa. Kama itakusaidia sasa wewe mwenyewe utoke hapa sasa ujue wewe unaona? Yeah, lakini nisikuwe na msanii ananidai. Ule anasema mimi huyu jamaa anafanya kila kitu, unajua? Nisikuwe na msanii ananidai ati nikikaa kidogo ananidai, anaitisha anahitaji wimbo, ananidai anaitisha anahitaji nguo, ananidai anahitaji the next audio, unaona? Taki kukuwa na deni ya msanii because sasa already nikishajiweka ati kwamba nimesign mtu na kuanganisha kwa na deni ya mtu. Yeah, true. So for me tu ni ku reach out because mimi nataka industry grow. So mimi tu ni kushika mkono kidogo na kupeana kwa watu. Watu waweza uendelee nao hapo. Wakikubali sawa, wakiendelea kusukumana na wewe sawa, wakiamua kukuacha sasa mimi nyingine because again siwezi push msanii kwa watu, unaona? Yeah, true. Ni watu wa accept kama kazi ni safi wa accept kama kazi ni safi wa mkubali. Wakimkataa
sasa yeye mwenyewe understand tu watu kweli bado unaona? Yeah true. Kama anaendelea kupiga kazi yeye mwenyewe kwa bidii ama anaamua kuacha. Yeah. So I think for my label hiyo ndo I think the difference because for me it's not about ile kitu tunapata hapo because at the end of the day tu si wote tunajua industry yetu au utapata kitu utaumia. Mm. Then show msanii za zile umeshangangana naye umechangangana naye nakipata kitu kidogo tena kwa atakutoka aende huko na huko aanze tena kusema vile ulimtesa. Alafu sikizi naona uko na home studio mzee. Una kuna wale wasanii unapatia chanzo rekodi kwako au inakwaje? Yeah, na watu kadhaa wamerekodi hapa sana. Kuna song kadhaa tumefanya hapa hata kuna moja tuna release leo na dada yangu fulani anaitwa Rosina Mwakideo. Yeah, Rosina namuona sana. Yeah, Rosina kuna track tumefanya na yeye imefanyika hapa kwangu. Mm. Kuna song nilifanya na artist moja anaitwa Havoc, najua namjua. Yeah, Havoc namjua. Yeah, tumefanya naye hapa song. Tumefanya na watu kadhaa hapa song. Mm. Hata jana mpya mwenye nimeintroduce anaitwa Able. Yeah, Able. Nimefanya pia na yeye song hapa, hiyo song tunatoa. So yeah. Mimi nafanya kazi. So uko na home producer ama una outsource ma producer? Tuwezi sema kama ni home producer sana. Yeah. Ni vile nime realize tumekuwa na co-working chemistry sana na Alexis. Aha. Yeah, so hiyo ndo tunapiga naye shughuli tu. So you come. Yeah. Although uko na studio yake pia inaitwa City Sounds, but you come tunarekodi hapa. Yeah. Mm-hmm. Yeah. So yeye ndo amekuwa basically ananifanyia track zangu na za artist wangu. Na wale wote wote wanakuja kurekodi hapo kwako. Yeah. Oh, hiyo ni kitu fiti manze. Safi bro. Alafu kitambo pia kulikuwa na management bana. Tulikuwa na ulikuwa na mapartners, sijui kuliendaje. Unajua kwa jani ya msanii. Mm. Kuna mahali unahitajingi kusukumwa. Kama mtoi tu sasa zile anaanza kutembea anahitaji. Ndiyo, yeah, ataka kushikwa mkono. Kushikwa mkono mpaka ajue kutembea. Yeah, sure. Chajua kutembea, I think inafika mahali wewe unaacha wewe mwenyewe ufanye nini utembee. Ni utembee mwenyewe, ukweli. Yeah. Alafu for especially music ministry at times ukikuwa na management, mm, inakuanga ngumu kidogo kwako kuwork because there are times mtu labda pastor ama mtu anataka ufanye ministry kwa kanisa na roho yako as a minister imekubali. Yeah. But management haikubali juu ni job. Yeah, true. No, so unapata call ya place ilikuwa tu this time uende tu kufanya ministry lakini naye kwenye ministry lakini sasa juu naye management ndio anajua ni kazi yake pigiwa anasema anataka kitu. So unapatanga management ama your structure ya management huanga ina collide sana na msanii na msanii yeah, pamoja ukiingia pia na ministry. Yeah, inaingia nanga sana kama ni music business peke yake but yeah, when it comes to ministry huanga mm-hmm, ina collide kidogo yeah. Yeah. So ilifika mahali nikaona pia una ukishafika mahali ukiona kidogo hapa naweza try kusukuma vitu kisolo. Yeah. Na umesha kuget your knowledge na you just get a few people in the team that you need. Mm-hmm. Especially labda an assistant, no? Yeah, sure. Ama mtu tu anaweza kukupangia playlist ukihitaji nini kusoma emails. Yeah. Labda kukuchukulia ka video hapa na pale, kupost Instagram, vitu kama hizo. Yeah. So unapata we need more of a personal assistant than sasa management so that decisions mwenyewe unaweza kuwa na make. Hiyo sasa unaweza panga wewe mwenyewe. Na yasemekana you are one of the biggest beneficiaries bwana kwa ile pesa 100 million tulipata juzi bwana. Ile wasanii. I wouldn't say I'm the biggest beneficiaries because unajua pesa ikipeanwa ilipeanwa kwa wasanii wote. Si ndio eh? Kwa hivyo nikisema I'm the biggest beneficiary itaonekana ni kama kulikuwa na favoritism kidogo. Ama uliitwa kando ukaambiwa achukue hii hapa? Hamna, mimi sikuitwa kando. Yeah. I think kama kuna wengine walipewa basi tulipewa tu the same na kila mtu. Yeah. Yeah, so it's done kama kulikuwepo ati na sijui kuna wale wamekuwa favored ama. Mm. Yeah, mali iliweza kufikia ilitufikia tu. Yeah. Mm. So una partnership eh? But mimi siwezi sema ati si kupata balao kitu, mimi nilipewa bana. Ulipata ka kitu? Mimi siwezi kataa. Nilipata lakini iliisha, lakini nilipata. Lakini iliisha kwa uzuri, maanake kumaanisha uliitumia. Angalau nilipiga ka project hapa na pale. Si ndio eh?
Yeah. Sawa sawa. So charity kunaendaje? Umekuwa unapiga charity pia hapa na pale? But sasa tumeacha kwa sababu you know vile kulikuja COVID. Children's home zingine kama especially ile nilikuwa nafanya nayo walirelease watu hiyo warudi mahome. Oh, warudi mahome kwanza. Because sasa hakuna kuenda shule. Yeah. Yaku, So inakuwa tu kukaa hapo bure, sasa ikabidi watu watoke kwanza. Yeah, kabidi watu watoke kwanza. Mm-hmm. Because sasa ni kukaa tu hapo, hakuna watu wanakuja kuwa support ama kuwaletea food na unaona sasa hiyo ni normal because bora home kama iwezi kupata iwezi kwa facilitated na wase. Yeah. Unapata inakuwa ngumu kidogo for you kuiranga. Baadaye kumaintain itakuwa issue kidogo. Na kwa ngumu kidogo. Yeah, so wengi walirudishwa home. Mm-hmm. But wakiresume pia imefanya vizuri. Imetupatia time pia ku grow especially mimi na partners wangu. Yeah. Ku grow pia in terms of ideas na kufikiria what we can do for them so by the time they come back tutakuwa angalau tumeweza ku raise kitu fit ya ku. Yeah. Hiyo ni fit baba. So speaking of partners manze, umekuwa na Esther Musila juzi pia on her 50th birthday mkitembelea pia children's home. Mm-hmm. Mkipeana food hapa na pale. Mm-hmm. Probably pia ameingia kwa organization ama hiyo ya hiyo day ilikuwa aje? Yeah, kabisa part of the Guardian Angel, you know, globe. I mean Guardian Angel foundation. Oh. Yeah. Sawa sawa. So one of the biggest topic imekuwa hii wiki manze imekuwa ni Guardian Angel Esther Musila. No relationship ya wasee wawili iko aje kwanza? No comment. Kwa nini no comment mzee? Eh? Kwa nini unasema no comment bwana? Unaweza kuchunia tu kidogo tujue kama kuna kwanza kuna ngoma yenu inaitwa harusi tunaitarajia hapa eh? Hapa mbeleni pia tujue kama kuna harusi kweli ama kunaendaje? No comment. Yeah? No comment. Kuhusu Esther, eh? Kuhusu Esther utatuita interview tukiwa na yeye, aiongelele. Mwenyewe azungumzie asi kama kwa kuendeza tukiwa wawili, eh. Hiyo ni kwa wawili. Tukiwa wawili ni poa. So tukipanga interview tukiwa na yeye. Eh, tutaweza kukuongelesha. Itakuwa better ni poa kuongelelea mtu akiwa hapo. Eh, mkiwa wawili. Genya. Mhm. Lakini sasa ukizungumzia tu ni mtu aina gani? Unajua mimi kama unanijua ama kama umeweza kunisikia. Yeah. Mimi ni mtu akilea na kuanga very particular na wale tuna associate nao na zile tunafanya. True. Kwa hiyo ukiona nikitembea na mtu jua huyo mtu ako sawa. Yeah. Kwangi ma group uje utaai ni kuniona kwa ma group za watu. Yeah. Mimi na kwanga mtu niko focused sana. Kwa hivyo yeah. Kama mtu anakaa ni kama atanivuta nyuma atuiwezingiana. Kwa hivyo lazima pia yetu generally vile tu wewe umeona vile mimi ukua. Yeah. Jua tu ni mtu tumeingiana, tumekubaliana ki works na kibile life hiyo. Yeah. Kwa hiyo yeye ni mtu wa hiyo aina. So ministry yako pia ni mtu ana support sana. But yako kwa ministry pia, sisi na kwa ministry. So din morang kuna ngoma mmefanya kwanza, there's another project coming up. Yeah, kwa ministry pia so haiwezi kosa kunisupport na pia yako hapo. Unajua watu ndio kusupport ya. Yeah, true. Yeah. Na so sasa hii industry ya gospel manze. Unajua sasa hivi kihesabu wasanii ambao tunasema kwamba they are doing the real gospel music ministering to the people ni watu wachache na unajua jina yako most of the time inakama hapo unajua. Mungu anasaidia jamaa. Yeah, so sijui unaona industry sasa hivi penye tuko. Are we on the right track tukija kwa tukitafuta ma minister tuseme kuna mtu amelemewa mahali. But tunataka watu ambao wanaweza muinspire mahali. Ministry yetu inatosha. Bana kaa sahi ni kama pamenyamaza ni kama hakuna ministry lakini hapa mbele mahali tunaenda. Yeah. Kutakuwa na gospel moja fire sana. Yeah. Na hiyo ni kitu yenye tunaomba Mungu kwamba alete hiyo ailete kwa nguvu because hiyo sasa si kazi yetu. Sisi hatuwezi kama binadamu. Yeah, true. Kwa sababu ni kazi ya Mungu so tunaishi. Naomba tu na kuamini na kusubiri kwamba Mungu afanye kitu lakini niko sure. Yeah. Yani niko na imani kabisa hapa mbele mahali tunaenda.
yeah, itakuwa kitu kingine kwa hii nchi yetu. Yeah. Mm. Na unajua sahii probably one of the artists wa gospel yenye anapiga collab tuna Ghana sahii, kuna Nigeria, unajua? Yeah. Probably tutarajie kuna watu wengine ambao una uko na plans za kuja nao collab. Yeah, kuna moja nimepiga na yeye wa Liberia. Mhm. Kuna nyingine napanga ya TZ, kuna nyingine imepanga ya UG. Yeah. Collab nazipiga. Mimi tunafurahi tu mzee. Zile ngoma zote watoa ni fire mzee. Mungu anasaidia jamaa, yani kazi ya Mungu kabisa hiyo. Eh. Maanake zile project tumepiga hii mwaka na bado ukisema ustop hii mwaka, we have to expect for more, na najua itakuwa ni fire. Kwanza sasa hivi mmenichokoza nyinyi. Bado najua kama there's a time to shine ni sahi, maanake we have all the attention we need kama ni music, so ukipatia good music I'm very sure itafly sana. Itakuwa fit. Yeah. Asante bro. Sasa meet organize alafu tukae chini. Aina noma. Alafu tuone ni kushedule probably in the coming week, alafu tuone itakuwaje, sio? Aina noma bro, asante. Ni kitu tunasema tu mzee, kazi nzuri na iendelee hivyo hivyo. Asante bro. Ni sawa eh? Ah, lakini usiweke ile headline at Guardian Angel and is 50 years confirm. Mimi nimewajua nyinyi sana. Ingawa bado utaenda hapo useme Guardian Angel confirmed. 24 years old. Ah, yeye sijaribu. Niseme nini? Acha nianzie hapo kabla sijamalizana. Niseme nini? Eh? Niseme tukifika time tutaongea ama wewe sema tu bwana, nimesema muziki ndio inaanza. Hata usiangalie muziki. Wewe ndio umenipeleka huko, sio wewe unanigeuka. Ah, nimejua hapo lazima uende hapo. Nimewajua nini. Haina noma lakini bro. Sasa mimi nashukuru for your time, mzee. Sawa, asante sana eh. Ah, poa. Ah, poa, sawa.